yuko. Rafika ni ngapi? Wana fasa basi. Kuhusu department moja peke yake ambayo hakuna mwenye anaongea. Unajua mimi ni mwalimu kama moja ya walimu. Tafadhali walimu, sisi wote ni wazazi. Naomba angalau wakati tutakusudia kule na au wakati tutachukua tu. Hakikisha angalau watoto wa Nyali wanafuata, angalau walimu wakati wameingia katika department wa kesi. Kasi Kau juga Thank you.